Mimi nataka kusema hivi. Mumeona jamaa ameanza kutetemeka. Ati jana anasema ati oh, kuna wengine wanataka kuiba, sijui wanataka kufanya nini? Si mumeona? Tutashinda. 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 Mumeona jamaa ameanza kulialia. Mimi juzi alikuwa anasema wakati bodi ya IBC ilikuwa inatengenezwa commissioners, anasema ya kwamba hata mkiweka Oburu Odinga kama chairman nitashinda huu uchaguzi. Alisema hakusema? Sasa bora sahii ameanza kulia. Mimi nataka kusema hivi, hata akiweka IBC kwa bedroom yake bado tutashinda yeye na over 60%. Mnakubali hiyo? Shetani, shetani, shetani. Ya pili, jamaa amekula wa Kenya paka akasahau ya kwamba wa Kenya wamegundua yeye.